Leo tunataka kuuteka ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Wewe na mimi tunahitaji tuuchukue uwe mali yetu, ule ufalme wa mbinguni, tuihifadhi ndani ya mioyo yetu, tuteke ufalme wa mbinguni. Kuteka ufalme wa mbinguni. Ili uweze kuteka ufalme wa mbinguni, lazima utoe gharama, toe nguvu, ujitoe. Yesu ili ateke ulimwengu alitoa gharama, akafa kwa ajili yetu. Nikieleza kwamba yeye alijinyima, alijitoa kwa ajili yetu. Na sisi hapa, ili tuweze kuyashinda haya yote yanayotuzunguka, lazima tujitoe. Fungua Mathayo sura 11 mstari wa 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Msomaji wangu asome. Mathayo 11 mstari wa 12. Amen. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Asante sana. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Legelege hateki ufalme. Anakuwa ni mmoja ambaye anawasindikiza wenzake. Lakini wenye nguvu wauteka. Tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, tuko mbele zako. Hili ndio neno ambalo umetupa, Bwana. Tunakusifu, tunakushukuru kwamba umetupa. Nena naongea pamoja nasi. Jina lako libarikiwe. Baba yetu wa mbingu na nchi, rehema yako tumeiona ikifanya kazi kwa watu wako. Na leo tunayo hiyo neema ya ufalme. Baba, tusaidie. Hata hili neno Bwana, tunapoenda kulisikiliza kutoka kwako, ongea na mioyo yetu, ili tuweze kuona ya kwamba siku moja tutaishi na wewe milele, kama tutafanya vizuri. Na kwa sababu tunaomba, unaenda kutufanyia vizuri zaidi ya mawazo yetu. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Je, tunawezaje kuuteka ufalme wa mbinguni? Tunawezaje? Najua tunaweza tukasema kwamba sisi tumeokoka tunaenda mbinguni, lakini tukashangaa kwamba siku ile tukaachwa. Hapana, haiwezekani. Lakini hebu tujiulize, je, tunautekaje ufalme wa mbinguni? Tufanyeje? Tufanye nini ili tuweze kuuteka ufalme wa mbinguni? Nimeorodhesha mambo 5 mafupi tu. Jambo la kwanza, tutauteka kwa kutoa gharama. Kutoa gharama ni kitu kikubwa sana. Tunayo manyanyaso makubwa mno chini ya jua, makanisani, makazini, kwenye biashara, kwenye shughuli, majumbani, majirani, ambao wanakuja na mambo mazito makubwa. Wanakulazimisha na wewe uingie mahali fulani, lakini wewe unakataa, unajinyima, unatoa gharama, unajihangarisha. Jambo la pili, kwa maono makubwa
unakuwa na maono makubwa ya kwamba mimi nitafanya hivi kwa Mungu. Mimi kwa mfano unaweza kusema mimi nitashuhudia, nitahakikisha na shuhudia katika miezi 2 mitatu lazima watu 2 waokoke. Yaani unakuwa ni harambee, natoa gharama, unakuwa na maono ya kule mbele. Tunasema tuko kwenye mpango mkakati, ni maono yaliyoko mbele. Na wewe unakuwa na maono ya kwamba mimi sitashindwa na dhambi, nitashinda tu. Hata kama kuna jambo lolote, unakuwa na maono makubwa ya kwamba lazima wewe mwenyewe uhakikishe unamfanyia Bwana mambo ambayo Mungu wetu anasema. Unakuwa na maono, unakuwa na maono. Jambo la 3, kwa nguvu za rohoni. Ili uweze kuteka ufalme, lazima uwe na nguvu za rohoni. Nguvu za rohoni zinapatikana kwa kumwishia Mungu. Hauko kawaida, utaingia kanisani unarudi. Nguvu za rohoni zinatafutwa. Kama hivi umekuja kutafuta nguvu za rohoni, yale unaofundishwa unayaweka ndani, unayatumia kwa nguvu za rohoni. Unafanya kazi pamoja na Mungu, unajitoa pamoja na Mungu, unakuwa na nguvu za rohoni. Unatafuta nifanyeje niweze kuwa na nguvu za rohoni. Unamhangaikia Mungu, maazimio ya kanisani, kushuhudia, kuomba. Unamtafuta Mungu, unajilinda na lile neno. Ukisoma Biblia unajilinda nalo. Jambo la 4, kwa kuona mbele. La 4 na la 2, yale maono. La 2 ni maono, hili ni kuona mbele. Yaani huyumbishwi na jambo lolote, mawazo yako yako mbele tu. Unaona kwamba wewe unaelekea wapi? Mbinguni. Kama kuna jambo lolote pembeni yako huku na kule, hakuna. Wewe unaona mbele tu. Kuna mambo ambayo yapo yanaturudisha. Jumatano Mkoro alishuhudia kwamba nyumbani wanajenga makaburi. Kasema sawa, sasa kuna watu wanajenga makaburi, ni sherehe kubwa na matambiko. Akasema mimi najenga kaburi tu, mambo mengine sitaki. Yeye akaenda akajenga, akamaliza, kwa heri. Mashetani yakakasirika, yakamfuata, lakini yeye hakujali. Kuna mambo alitushuhudia, lakini unakuwa na mstari mmoja wa kimungu. Ukifanya hivi kwa Mungu hukosei. Na wewe unajikuta kwamba una mstari mmoja, wanachukua hongo hii, hapana, sina hela lakini sitachukua rushwa. Unakuwa unaona mbele. Jambo la 5, kutoa muda. Watu wengi hawatunzi muda, na Waafrika tuko hivyo. Wala sikwambii wewe tu, hata na sisi. Muda, hana muda wa Mungu. Ili uweze kuteka ufalme, lazima uwe na muda na Mungu. Wengine wanangoja maombi ya jumla, hana muda na yeye mwenyewe kuomba pamoja na Mungu. Lazima uwe na muda wa Mungu, wa kuomba, wa kufunga, wa kusoma neno, wa kushuhudia, hata wa kusali, hata wa kushuhudia. Unakuwa na muda na Mungu. Kwa hiyo unapojikuta kwamba unagawana muda na Mungu na mwili, mambo ya mwilini unayafanya, lakini na Mungu anakuwemo, unajikuta maisha yako kwenye ufalme wa kimungu.
unakuwa na nguvu za kimungu ambazo hakuna atakaye kuweza. Kuteka ufalme wa Mungu ni kuwa na nguvu nyingi ndani mwako, nguvu ambazo hakuna mwanadamu atakayeweza kuziondoa. Biblia inasema Yesu huwa anakaa ndani yetu. Ndani mwetu yeye hakai na vitu vinyonge, anakaa na vitu ambavyo ni imara, vyenye nguvu ya kimungu. Sasa jambo lolote linapojikuta linajitokeza, linakukuta wewe ndani uko imara. Unatoa muda wako kwa kusoma Biblia. Neno hili la Mungu linasema usiliongeze, usilipunguze. Jambo la tatu ni nini? Usiliongeze. Neno la Mungu usiliongeze, usilipunguze, wala tatu nalifahamu. Kabla sijaondoka hapa nitakuonyesha. Tatu ni nini? Yale mimi nayarudia sana yale ili nisikosee. Na niliandika wapi? Sawa sawa. Nimesahau lakini nitakuonyesha tu baadaye. Usije ukajikuta umezembea. Huu ufalme ambao tumeambiwa tunao una kazi zake, ni unakutaka wewe ufanye kitu fulani. Huna maono mbele, utashindwa tu. Lakini maono yako ni kumuona Mungu. Ninachuchumilia nikamuone Bwana. Bwana yuko mbele yangu, sitamtenda Bwana vibaya. Unaona mbali, wenzako wanakuambia huyu naye kwa kujifanya, wakuambie, lakini wewe unaenda mbele, unasonga mbele, unajitoa. Wengine anajifanya kimbele mbele ili mchungaji aone. Usiliangalie hilo. Fanya usafi, fanya mambo ya kimungu, shuhudia, omba, funga, toa gharama. Mimi kuna kadada kamoja huku nyuma, nilikuwa nafunga sana, nilikuwa naomba sana. Kweli nilikuwa naomba na jitahidi, Mungu alikuwa ananisaidia. Kadada kamoja kakainuka kanisani Ilala TH. Kaniambia huku ni kufunga tu au huku ni kuomba tu. Ana mapepo ya kufunga. Halafu anasema hivyo. Sio tu nani anawaeleza roke. Simone hivyo, haya ni mapepo ya kufunga haya. Na mzidi umuri na mambo kadhaa mengine na mzidi. Nilimwangalia jicho moja tu, sikumjibu, ila nilimwombea, akatibua watu. Mungu anasema kila jambo litakalokuja, kama wewe umeshikilia ufalme, atainua watu, atakupigania. Wakamwendea. Nasema lakini ni wao ndio alisema, huyu ndio anatusaidia, huyu ndio anatufanya ili kanisa liendelee hivyo. Wewe kwa nini wakamwandama akalia? Lakini wapi? Sasa yeye nguvu ilipomshukia, akawa anaingia kwenye kufunga na yeye. Sasa yeye akaudhi tena, akawa anaenda chooni, anajifungia chooni. Watu akiingia, mtu atoki chooni, na choo ilikuwa moja. Mtu akiingia atoki chooni, alikuwa mwanamke, kwa mdada, atoki chooni. Wakakuta kwamba kuna mtu anaomba. Wewe ni nani? Unataka tubomoe mlango? Fungua. Akafungua, penda zako, uongo mtupu. Lakini walikuja kumsema,
aliacha. Baadaye Mungu akaniita. Mungu atakutetea. Shikilia ufalme wewe, ona mbele. Uwe na maono, uwe na muda na Mungu. Utashangaa ufalme utakavyofanya kazi. Toa karama, uwe na maono makubwa. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwako. Lile neno ndio utakalolitumia wakati wa uhitaji. Unapoongea, neno linaongea. Hata kama unaongea lugha ya kawaida, lakini lile neno linakuwemo ndani, linakuwa na uweza. Linakoenda linakuwa na moto. Na ule moto unatiisha. Kaa ndani ya neno. Alafu wapendwa, kumwishia Mungu, kumtafuta Mungu kuna uzuri wake. Kuna kipindi unakuja msukosuko wa mwili, mambo mengine unashindwa. Sasa yale ulionayo ndani yanakuja, unayatumia kwa kuomba. Amena. Unayatumia kwa kuomba, unayatumia kwa kutafakari. Unapotafakari, unatafakari ushindi. Ukiamka pale, pamoja na kwamba nguvu hamna, lakini lile neno la ushindi unalolitafakari, shetani anashindwa. Unajikuta una mamlaka ya kimungu ndani mwako. Unajirisha nguvu. Ufalme wa Mungu na uteka unakuwa ndani mwako. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuutumia. Amena. Lazima tuuteke ufalme wa mbinguni. Yohana Mbatizaji alichinjwa kichwa. Alikuwa na dhambi gani? Wewe utachinjwa, wewe na mimi hatuchinjwi. Lakini yeye alimsema, mfalme alimchukua mke wa mdogo wake akamuoa. Sasa yeye alikuwa ameokoka, kamwambia hivyo unavyofanya ni vibaya. Mimi, yani mtu aliyevyolewa, sasa mume wangu amchukue mdogo wangu. Hapana. Afanyeje? Yeye Farao, yule mfalme alimchukua, alikuwa na ndugu yake, kaka yake, akamchukua mke wake awe wake. Akamwambia hivyo unafanya vibaya. Wakakasirika. Walikuwa na kabinti. Yule mama alikuwa na kabinti, kakacheza, kakadengua kama wanavyodengua kama wale wadada, akadengua kudengua. Nani mfalme akafurahia. Akasema, taka chochote unachotaka. Hata ufalme nitakupa, nusu yake nitakugawia. Akasema aende kwa mama. Mama ite wananiambia hivi, waambie kichwa cha Yohana. Kweli, akaenda. Mama anasema kichwa cha baba mkubwa. Cha Yohana ukite. Farao yule akachinja. Mfalme akamchinja. Sasa usifikiri ni kitu kidogo. Alichinjwa akiwa gerezani. Alijitoa kumwambia mtu mkubwa, usimwambie jambo lolote. Unatakiwa ushone kabisa, tena na sindano. Sasa yeye mwenzetu kule akasema, aliposema kichwa hakipo, alijitoa mhanga. Alijitoa. Na wewe jitoa, wewe utapata hayo na wana mimi hayapo yale. Lakini kuna mambo mengine makali, jitoe. Usikubali kuingia kwenye dhambi. Wenzako wanakaona pale fedha mbaya, usichukue. Mungu ana milango, atakupa. Amena. Ufalme unatekwa na wenye nguvu. Wewe ni mmoja wapo wa watu ambao unatambuliwa mbinguni, una nguvu. Ni kukazana. Usifikiri shetani anakubali hivi hivi. Naye yuko pamoja kukufuatilia.
Lakini nguvu kama zimo ndani, hakuna jambo lolote likitokea. Biblia inasemaje? Unaweza ukawa unalipenda jambo fulani, lakini Biblia ikasema hapana, na kwamba huenda ukilipauka litakuwa mbaya. Tulia nalo mwenyewe, mwambie Mungu, hili ni lako. Kama Mungu anakuonya wewe, hili ni lako. Sunday siku ya asubuhi kama nilielewa kwamba kuna watu wengine ameokoka lakini hajajaza na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mwingine anamhukumu ambaye hajajaza Roho Mtakatifu. Hicho kitu hapana. Biblia usihukumu usije. Hata asiyeokoka usimhukumu. Muombe, mshauri, mweleze. Ukiokoka Roho Mtakatifu anakuja. Kama Roho Mtakatifu humtumii kwenye mahitaji yako, maombi na nini, utashindwa kabisa. Ila walijibu vizuri sana, utashindwa. Lakini Roho Mtakatifu akikujaza, kule kunena tu, kanena tu dakika 5, yale maneno unayoyaomba unayonena yana moto, shetani anakimbia. Unajua watu hatujielewi. Watu hatujielewi. Unaweza ukaomba katoka mule, wewe uelewi ulikuwa na wakina nani wakati unaomba, ujui. Lakini jeshi lilikuwepo pamoja na wewe likikufurahia. Mama mmoja alikuwa anaomba, nilishawaeleza, narudia tena. Alikuwa Mtwara. Kwa mapiga magoti anaomba, watoto wanacheza nje, wanarudi, wanakuja, wanarudi, wanakuja. Mwisho akashindwa kaamka. Watoto walipoingia wakaangalia mtu ndani, wakaona hamna. Wanamuuliza, mama, na yule mzungu uliyekuwa naye yuko wapi? Akasema, niko peke yako. Akasema, hamna. Ulikuwa na mzungu amekaa pale, uko na wewe. Yuko wapi? Mama kuona, watoto waliona. Kuna mtu unapoomba, usiku ukiamka ukiomba, popote ukiomba, kuna mtu, kuna jeshi la mbinguni linakusimamia ili kwamba shetani asiweze. Tunalindwa isivyo kawaida. Usijidharau wala usijione mnyonge. Uwe una hela, uwe una pesa, jisikie raha ndani ya moyo wako. Jitosheleze katika Bwana. Na mama mmoja hapa nilisikia alikufa. Yeye akija hapa, alikuwa anakuja kila siku, amefanya hivi. Unamwambia, wewe kwani unasema wewe hujui tu. Na mashetani yakisha kukuelewa kwamba kumbe wewe ndivyo ulivyo, yanakuandama. Yanakuandama leo, kiuno, mguu, hivi na vile. Hata kama unajisikia kitu fulani kwenye mwili wako, tangaza. Wewe ni mshindi, wewe Bwana yuko pamoja na wewe, wewe ni mzima. Baada ya muda kile kitu kinayeyuka. Pia tuangalie na maneno katika kuatamia ufalme, lazima uangalie na maneno unayoropoka. Hasa ukiona hasira, unajisemea tu. Lazima tuangalie. Amena. Uangalie. Pia yale maneno unayoletewa na mwenzio. Mwingine unaletewa kwenye ndoa na mume wako au mke wako. Unaletewa na dada yako, ndugu yako, kaka yako, baba yako, jirani. Unasema na shetani anakaa karibu. Anakuletea, anakuchochea, anayafanya mule, alafu anayachambua vizuri.
ili ukasirika vizuri, ujitafune, ujiume. Unafikiri wale wanaojinyonga ni kitu kinani? Ni hivi hivi tu. Anajinyonga, anaona ni mawazo. Unaishi kufanya nini? Unaona wanavyokudharau. Nani hapa anakuheshimu? Ni Shetani. Ukisha kujinyonga tu, yani ile roho yako inakatika tu, tayari unayaona yapo. Kwanza ukianza kuingia kwenye ufahamu sasa, fahamu zako sasa na unayaona, na mapembe yae na meno hayo na yalivyo unayaona. Sasa unatoka mura, mimi nimeokoka. Waokoka ujiue. Mimi ni Mkristo. Wewe ulikuwa unaniabudu mimi. Unatakiwa uokoke, umshike Mungu, uende naye, utembee naye. Ufalme wa Mungu ukae ndani mwako. Maono na macho yako yarenge kule. Uwe na muda na Mungu, ndipo ufalme utakaopofanya kazi. Mwenye nguvu anatoa gharama, anatoa na muda wake. Amena. Anaona mbele. Lazima uone mbele. Haiwezekani jambo la pili. Ile nilikuwa nazungumza la kwanza. La pili, haiwezekani kuuteka ufalme wa Mungu mpaka umjue sana Mungu. Haiwezekani kuuteka ufalme wa Mungu mpaka umjue sana Mungu. Yale yalikuwa mambo ya kufanya. La mwisho hapa tukasema utoe muda wako. Unapotoa muda ni pamoja na kuomba na kusoma neno. Unaweza ukalisoma neno lakini usimjue Mungu. Jambo la pili, unatakiwa umjue sana Mungu. Hebu tusome Ayubu ngapi? 32 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo mema yatakavyokujia. Ndivyo mema yatakavyokujia. Sio utayaomba yatajileta menyewe. Mema yanakuja tu utakapomjua Mungu. Utamjuaje? Soma neno la Mungu, halafu hifadhi ndani, litafakari. Mema uyaombi. Usiombe Mungu naomba unibariki, Mungu naomba unapoteza muda. Neno lisema, linakwambia mjue Mungu, utaona. Kuna mambo mengine tunapoteza muda, unafunga na kuomba, unamwomba Mungu jambo fulani, haliji. Kwa sababu Mungu akisema inakuwa. Anasema umjue, ulijue neno lake, ndipo. Kwa hiyo baada ya kumjua yeye, kuna kazi nyingine itakuja nyuma yako. Yenyewe inakuja tu ni kama hewa. Hapa kuna mtu hapa naomba apewe hewa, si unaivuta tu. Na ile ukimjua sana neno la Mungu linakuja, kwa sababu yanayozuia tusiwe na hela, tusiwe na chakula, tusiwe na mavazi, tusiwe na nini, tusiwe na fulani, mapepo. Lakini unapolijua neno la Mungu, ndani mwake umehifadhi ufalme wa mbinguni wa Mungu umo ndani mwako, na umelijua neno, mapepo hayapo. Sio kwamba yatakuwa yakija hayana nafasi, yanakaa kule. Baraka, unaona baraka hii inakuja, hii inakuja, hii inakuja, hii. Sio kwamba labda kusuka pepo. Shetani akijaribu kuja anajiwazia, unampiga teke huko.
unatakiwa umjue sana, ndipo mema yatakapokufuata, yatakapokuitia, yatakufuatilia. Utastukia unayo tu, utashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Je, utamjuaje Mungu? Hapa nasema mjue sana Mungu. Utamjuaje? Utamjuaje Mungu? 32 soma Zaburi 32 mstari wa 8. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Asante sana. Mjue sana Mungu wako. Utamjuaje? Mbona kila siku nipo Biblia inasema nitakufundisha mimi mwenyewe jinsi ya kumjua Mungu. Mungu atakufundisha. Kaa katika neno. Mungu atakufundisha na atakuonyesha njia ya kupita. Atakuonyesha njia. Anaposema macho yako yaangalie mbele, atakuonyesha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuonyesha njia utakayoiendea. Ukifika mahali pana njia panda, sijui nipite huku, sijui, atakuelekeza. Jambo la 3 akasema nitakushauri jicho langu likutazama. Wapendwa, tunao upungufu wa neno la Mungu ndani mwetu. Lakini neno la Mungu likikaa ndani, likazama, kuna wasiwasi. Asubuhi niliwaambia ni kweli, sijui na nyinyi mlikuwepo mnafanya. Mimi zamani mtu akifa hadi tu ila namfahamu, au nikaona watu wanapeleka jeneza makaburini, wanapita wamebeba kule mbali, ndani siingii kuchukua maji wala chombo chochote. Naogopa yule mtu nitamkuta mle ndani. Na usiku nakwambia, nataka kama mko mnalala wengi uwe katikati. Nitakompana mno, wewe lala huku leo na mimi kila siku nalala pembeni. Na wewe uoga. Na ukijifunika shuka hufungui. Pepo yanavyotisha. Nakwambia unaona yuko hapa. Yuko hapa. Ole wako kama unamfahamu. Yuko hapa. Unajikuta ndani unakimbia. Kalete kitu fulani, unaogopa utamkuta kule ndani. Lakini baada ya kuokoka leo naenda nani mochware na tunaosha maiti. Na maiti ya kwanza kuosha mimi ilikuwa mtoto msichana umri huu. Ambia mchungaji, enda kuna maiti. Nikachagua na watu kadhaa, tukaenda. Alituchezea watu wa mochwari nao wanaringa. Tulipofika tunataka kumosha. Nani anataka kumosha? Sisi hapa. John. Tukaenda. Chukueni maiti yenu. Huyu hapa. Kasema sasa si utupe. Katufungulia, chukueni huyu hapa. Kafungua, si ndio yeye? Tukasema haya chukueni. Bwana tusaidie. Niwasaidie nifanyaje? Tusaidie basi kule wanaoshia haya. Kamtoa. Kapeleka kumbe pembeni kidogo. Akaweka huyu hapa. Haya, huyu hapa oshe. Kaenda nje. Kumbe na wenzangu waoga. Waoga. Tukiangalia hivi tunaona maiti yale. Nikamwambia asiondoke mtu hapa. Tukakaa. Kweli ni mtoto wetu. Sasa tufanyeje? Na nguo tunazo, hakuna mjasiri. Mimi najikakamua sasa. Mimi ni mchungaji tena wenzangu. Lakini mimi sijawahi
ila sina uoga sana kama ule, lakini akakaa kidogo, unasemaje? Tayari. Sasa nikamwambia Bwana, hebu njoo tusaidie kumuosha Bwana. Sasa na kumvika nguo. Niwasaidie? Kuna cha kusaidiana hapa. Akasema sasa kama kuna malipo, wakaniambia huwa wanalipo. Akasema kama kuna malipo ya hii kazi basi, tukasema sawa, utanipa hela fulani. Ufanyeje? Si utamkubali? Nikamwambia sawa. Akajikuta na zile nguo zikawa ndogo. Yeye akamhakikisha anamvika nguo. Akasema basi tusaidie kuweka kwenye jeneza. Huku likachana nguo, bora huku limevaa. Akaingia kwenye jeneza. Lakini nililala usiku sikuota. Na sijui wenzangu kule kama walilala. Tangu pale mimi siogopi. Ni wengi tunaenda mchuale, tunaaga, tunaleta maiti. Ni kwa nini? Zile nguvu ziliondoka. Kuna nguvu nyingine ambayo inaondoa uoga, wasiwasi, matisho, uongo. Na ukijaa ndani ya moyo wako, kuna nguvu zinakuwepo za kushindana. Wewe uko tu huoni, lakini zinashindana na nguvu zote zinapokuja. Kasi ufalme wa Mungu hamie kwako ndani wa mbinguni. Na Yesu yeye mwenyewe anasema anakaa ndani. Yesu akiwa ndani unakuwa na nguvu. Sasa chakula cha Mungu ni neno. Neno la Mungu likae ndani mwako kwa wingi. Lifanye kazi ndani mwako. Lisipofanya kazi ndani mwako, unasoma unaliacha kama livyo. Unajua kuna watu wengine watafakari. Nikueleze, kama wewe unasoma neno la Mungu sura 5, mwenzako anasoma mistari 5 anatafakari, mkubwa ni yule anayetafakari. Anayetafakari ni sawa sawa darasani anajumlisha na kutoa mpaka apate jibu. Lakini anayesoma, mimi nimesoma sana Biblia hii, nimechora nyingine ilikuwepo, nilisoma unairudia unafikia na mistari. Unasoma hata miezi kadhaa, hata mara, lakini uelewe unachokisoma. Alafu ukitulia basi, umesoma sura zako 10, ukitulia basi unatafakari yale unayoyasoma, yanakujenga, unapata nguvu za rohoni zenye uwezo wa kutiisha kazi zote za nje. Alafu hata kama kuna jambo la uongo linakuja kwako, unalielewa. Lakini Biblia inasema usiwe mhukumu. Unaelewa hili jambo likoje. Na kuna dira ndani mwetu. Roho Mungu anakusaidia ili jambo anakuletea mashaka. Kulielewa lile jambo linavyozungumzwa. Ni jambo limetoka kwa Mungu au la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima watu wa Mungu tuteke ufalme kwa kukaa ndani ya neno la Mungu. Kwa kuyaona, kuhatamia maono yetu. Inabidi tuone mbele. Shetani akikutisha usikubali. Tumetoka huko, sisi sio waoga tena. Tunasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Hilo utalisoma tu hata wewe mwenyewe, Korintho wa kwanza sura 8 mstari wa 3. Mtu akimpenda Mungu, yeye Mungu unajulikana kwenye kikao cha Mungu, na wewe upo, kwa sababu huyu mtoto wangu. Yeye Mungu anakujua. Alafu wewe unasema sijui nimuombe kitu fulani, yeye kishaelewa. Wewe unawaza anakutendea zaidi ya hicho. Amena. Mungu akubariki.
Tufumbe macho. Simama mahali ulipo. Jumatano na Ijumaa kuna somo ambalo naona litaishia Jumapili. Kwa hiyo nitakuomba sana uwepo. Lakini mchungaji amesema maombi. Nitaomba zile barua sijazipata. Maombi yanaanza tarehe ngapi? Itakuwa siku gani? Maombi yameletwa sisi WhatsApp yetu imeharibika kidogo. Kwa hiyo alitumwa. Tutaomba tugawane haya maombi. Jumatatu wa mama wayaombe. Jumanne ni kipindi gani kinaomba? Idara ya Evashaini. Jumatano kanisa lote. Alhamisi vijana. Ijumaa wote. Yale maombi yanaishi hapa. Ila majumbani tuombe. Sawa? Tunaombea sini wiki inayokuja. Basi. Kumbe ni wiki inayokuja. Mimi hapa sijapata nani. Basi tutajadili baadaye. Naendelea na nilichokisimamisha. Bwana yuko pamoja nasi. Fumba macho mahali yako ulipo. Kuuteka ufalme unatakiwa uwe rohoni. Uwe na nguvu za rohoni. Uwezi ukauteka hivi hivi. Utaingia kanisani utarudi. Ukiita kanisani shetani anakungojea kule. Anaona hapa ni moto. Kungojea anakuletea hili na hili na hili. Kataa. Nani naomba uniongoze. Aniongoza hapo popote. Nani alikuwa alipo? Nikuwa siku zote kwa ajili yangu mimi aliuawa Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari. Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana. Yesu rafiki wa heri,
Fumba macho yako.